Na leo kwa gazeti ya kitaifa, gazeti ya Standard, sisi tumeona kuna wizara moja peke yake, Auditor General, ametoa hesabu yake. Ameonyesha kwamba wizara ya ICT, yule jamaa anasema anajua mambo ya teknolojia, amefuja ama wizara yake imefuja bilioni 12 na laki 5 za pesa za Wakenya. Mimi nataka niwaambie Wakenya, wakifuja pesa zetu hivyo, ndio kwa sababu maisha yanakuwa magumu, ndio kwa sababu bei ya chakula inaharibika, ndio kwa sababu bei ya petroli inaharibika. Kwa hivyo hatuna lengine bali kuwang'oa kupitia kwa kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na mimi nataka niambie ndugu zangu, msiogope na msio na wasiwasi. Wale chiefs, assistant chiefs, wale ambao ni police, wasiogope. Sasa hata ukienda ikulu saa hii, ukienda ikulu, Uhuru hana kazi nyingine anafanya. Sasa naambia mtu, toa masuti kwa ile wardrobe, weka kwa sanduku ile. Toa viatu, weka kwa sanduku ile. Kwa sababu sasa ni wakati wa yeye kuondoka, kujipanga, atoke State House. Kwa hivyo sisi tunasema tusiogope chochote. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.